Mari, customer. Mari safi. Toka inje, wane mari safi. Hamsini. Fefte. Hodi. Fefte. Mari safi. Toka inje ujione mari safi. Aniaje customer. Ndunaamuka? Aya basi ndio nimekuja na mali safi. Kazi kuchagua tu. Fefte. Unaweza chagua yenye inakupendeza. Unajua usiharue bwana. Hai. Mbona inanuka kama mbuzi? Ala. I hope you iko chonjo na wewe. Eh? Sasa unaona vile kwanza kako smart, eh? Ana kwanza vile kako smart, eh? Hebu bwana, ngoja kwanza, ngoja. Sijakataa. Ndio sisi tunauza vitu second hand. Eh. Hebu angalia. Fefta. Mbona hii mzima imetokana? Cha maswali mingi bwana. Kama unataka kununua bwana, cheki bwana. Fefta. Inakupendeza? Sasa, where are you? Wewe, umesema 50-50. Umesikia nimetaja 50 ngapi hapa? Nimetaja 53, sijataja 51. Wewe, nimesema umesema 50. Nimesema 50. Yaani 150 na umetuma 50. Kwa maana sasa hujajaza wewe. Eh? Tunataka ngapi? Bado unafaa kuongeza 100. Hiyo ni ndoto ya mchana. Hadi ndoto ya mchana. Sasa basi sahau, simu peli yake sikupei hadi umalize kulipa hiyo deni. Sasa unaenda na simu yangu hapa. Maliza kulipa deni kwanza.